Jia, ah, jia, ah, mshahara wako kwangu posho, Trubado, big boy, Trubado, yuma nyoso. Still nipo loko kama mzawa kwenye soko, naweza kaza mpaka gangsta, kacheza by Coco. Coco, Coco, leo unapigwe cheni, mashuti John Boko, mziwanda luga ngeni. Ngeni, ngeni hii sauti kwa sikio, ila kila nikirudi naondoka na radio. Producer KB's, jinsi anavyogusa ni kama dektatu ambaye chakula ameunguza. Kuleta lawama za hama kwangu ni pai na dumisha mila, Mr. Ebo mima sai. Trubado malt system, usije moja njoo kundi, ili mnapurudi malt victim. Yeah, hii ni 442, hii ni movement, ila hii ni there for you. Funk vibe, nikiwa na washikaji flag life, nikiwa na washikaji pass mic. Jia, yeah. Usishangaye mistari na zungusha, ukiona imekugusa chill, cheza achukucha. Bruce mwana wali mtaani anachezwa yeye tu, ila tu unamani mtaani anachezwa yeye fools. Napanga hii mipango kama uzazi, imbia na kakako boy, leo nipo in charge. Yeah, Trubado once again. Bane, kama kawaida yetu rafiki yangu, mimi ni mtu wa sauti. Squeezy, nimejikuta nafanya vitu vingi sana, sorry. Nampunguza mwana sauti mwana Trubado hapa, ili tukae sawa, tukizungumza tuelewane. Na kama kawaida yetu pia, unaifuatilia hii ni chimbo la hip hop kutokea Dar es Salaam. Na leo nimemtembelea mwanangu kutokea pande fulani hivi za Kigamboni. G. Hili ndio eneo ambalo Truba huwa anafanya movement zake. Bitu unasikiza, unasikia iko chini au bado iko juu? Tumeshaizima. Kwa unyama ni mwingi. Sawa. Yeah. Hili ndio eneo ambalo Truba huwa anafanya mitikasi zake. Mimi naitwa Luatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flavor. Na kizuri zaidi ni kwamba mwanangu leo nimemtembelea ili tupige story. Truba hapa katikati hapa mambo yanakuwa ni mengi mno. Mengi yeah. mno. Nikasema nikae na Truba tuzungumze naye kutokea ofisini. Ila eneo ni kubwa sana hili brother. Huwa tunafanya nini? Naona kaosh, naona nyuma kama kuna ofisi, sijui kuna apa nini kinaendelea. Mambo ni mengi. Kwanza tuna ofisi ya kaosh hapa kwa ajili ya vijana. Pia tuna ofisi ya ujenzi ambayo tuko kwenye matengenezo ya mwisho, ambayo hapa tunachora ramani, tunajenga vyote, tunajenga majengo, tunajenga barabara. Eh. Kwa tunafanya kila kitu. Barabara wewe mvipi? Yaani wewe Truba. Truba, sikilizeni. Leo mwanangu anaweza. Kwa hiyo mwanangu tujikupadili labda Tegeta ile na Tegeta mwenge ile nini mwendokasi. Ile tunamaliza. Kwa sababu vipande vya barabara ambavyo pia tunafanya vipo as subcontractor. Yeah. Ah tunafanya. Kwa hiyo watu wanapochakaza lami, tunasema wanachakaza tulichokifanya. Kwa hiyo tuko pamoja. Sawa. Yeah. Na haya mambo ya ni constructors eh? Yeah, ukandarasi. Yeah. Haya mambo haya ili kijana anayekutazama sasa hivi apate kupata hizo shahada na stashahada. Yeah. Ni combination ipi namtolea huko? Of course ni PCM, lakini pia kwa ulimwengu jinsi ulivyo sio lazima uwe ulisoma PCM ili uwe mkandarasi. Yeah. Unaweza ukawa hukusoma lakini bado ukawa na sifa za kuwa mkandarasi, kwa sababu ukandarasi kwenye hizi kazi ni kuhusu mtaji. Yanatakiwa kuwa na mtaji, either ni tunamaanisha rasilimali watu au sio, au rasilimali fedha au rasilimali michongo. Umeona, kwa maana ya kwamba uwe una uwezo wa kuperform au kuperfect kile ambacho watu wanaweza wakakuamini ufanye. Kwa hiyo shule inakuja baadaye. Shule hata haihusiani na hizi kazi ambazo tunafanya. Ndio maana sisi wengine unakuta tumesoma vitu vingi vingi, lakini sehemu ambayo tumekuja kuona tunafanya poa ni kwenye ujenzi. Na kwenye ujenzi tunajenga vinavyoonekana na pia tunajenga visivyoonekana, kwa maana ya maarifa. Ndio maana unakuta mimi nimeandika vitabu, huo ni ujenzi. Unakuta nafanya vitu vingi kwa ajili ya watu wengine, huo ni ujenzi. Kwa tunajenga pia katika maarifa ya watu wengine. Haya bwana. Yeah, tunataka kuona vitu vinatokea. Naomba nigeuzie hiyo mic yako. Uko sawa, lakini hapo ni sawa zaidi. Hapa ni sawa zaidi. Yeuze tena hivyo hivyo. Okay, sawa. Sasa Truba, niambie kuhusiana na mawazo yako. Yeah. Kwa sababu umekuwa na mawazo ya tofauti kidogo. Last time uliniambia kuhusiana na Mwana FA. Yeah. Ile ilileta shida sana. Nakumbuka watu ambao walitazama ile interview, wengi waliniuliza mzee imekuwaje. Japo kuna watu wengi ambao walielewa nini ambacho ulikizungumza baada ya pale. Na sio kuelewa tu, watu walishakuwa wanaelewa na hicho kizungumza, lakini hawajai kukisema. Kwamba kwenye sanaa hii tunayoifanya ya rap, sio kila mtu ambaye amefanikiwa kusikika na akawa na nafasi kwamba yuko sawa kwenye kufanya ambacho tunakifanya. Kuna watu ambao tunakifanya kwa usahihi pamoja na watu wengine, lakini hatujapata nafasi ile ambayo tunaweza tukasema Mwana FA amewahi kuipata.
Lakini sasa kwenye kuthibitisha hilo au kwenye kuzungumza hilo, ndio tulitoa na ushahidi, si ndio? Na ambapo kwenye ushahidi tuliotoa watu wakaona kama tuko sawa. Ndiyo. Na challenges kwenye hip hop ni kawaida kuonesha bwana wewe ni mkali na umesema mwenyewe au sio? Umesema kwamba wewe ni bora wa ni Shaban Robert anasema sasa yeye ni Shaban Robert. Lakini kwenye rap kulingana na taratibu tunazotakiwa kuzifuata huja qualify. Ndio ilikuwa hoja kwamba wanafai kwenye hip hop hajafai. Hajaqualify. Lakini kwenye nini katika engo ya uandishi kwamba rap au hip hop inaandikwaje ina utaratibu wake ambao huo utaratibu mwanafai kuna baadhi ya maeneo wanafanyaje huwa haufuati. Ambao kusema hivyo sio kosa. Kusema hivyo tunasema katika eneo la kufanyaje la kujenga. Tukatoa na mifano kwamba kama kuna mwingine ambaye anamfuata ajue kuna maeneo anatakiwa kurekebisha ili tuweze kwenda nini? Kwenda sawa. Lakini all in all FA ni msanii mzuri, ana mambo yake mengi ameyafanya, anaandika story vizuri, jinsi anavyowasilisha, ana perfect vizuri, ila kwenye kuandika ndo jangu hili. Ambao kwenye kuandika hiyo mbona imenyooka? Kwamba vina vyako unavipangaje hivi unavipanga hapa unakosea. Nani asiyekosea ulimwenguni hapa? Na nani ambaye anakosea afu atakii kuambiwa ulimwenguni hapa? Kila mtu ataambiwa. Niambie kitu kimoja. Kwa nini wana hip hop wengi wamesoma? Unajua mimi leo ndo nimejua, mimi sikufiche wewe ni mwanangu. Issue ya majengo naijua. Lakini ya barabara mpya hiyo, hii ndo umenichapa nayo exclusive mimi na wanaotazama. Sisi as wana hip hop wengi wanapenda kufanya vitu ambavyo vimekaa kwenye kujenga kama nilivyokuambia. Na ni watu ambao wanapenda kuumiza vichwa. Kama unavyojua kazi ambayo ninaifanya mimi, yani inahitaji kujisacrifice kidogo. Kwamba huko juu ya jengo la gorofa tatu unatakiwa kusuka nondo utumie vitu vya mtu labda vya milioni 30 ambavyo unatakiwa kuwa na uhakika kwamba havishuki. Kwamba suka nondo, piga box, mimina zege ambalo mtu umemnunulisha vifaa vya milioni 10. Hapo una confidence kwamba ninachokifanya kiko sawa. Sio kila mtu ana courage hiyo ya kuhakikisha hichi kitu naweza nikakifanya, naweza nikakisimamia na naweza nikadeliver product. Mbona sasa wana hip hop wengi tumekuwa tuna hiyo kwa sababu kila tunachokifanya tunaumiza kichwa ambao ndo uhalisia. Ndo uhalisia wenyewe. Na pia tunaishi kwa ajili ya watu. Na mimi nimekuja kugundua mwisho wa siku maisha yani hakuna lolote zaidi ya kula, kunywa na kufurahia unachokifanya. Bana, hem niambie mtazamo wako kuhusiana na issue ya umeona kwanza issue ya Wakazi na Zuchu kuhusiana na JD vijana wa Twitter, sijui ni Sanuka na Chapo sijui ni nani. Sikumbuki vizuri, lakini kuna kijana alisema kabisa da. Ebane, mimi nadhani kwa hapa tulipofikia. Sister, aachie jalo. Madogo janja wako vizuri, kina Zuchu wanachapa sana kazi nini? Kwa maana ya Lady JD bwana alikuwa mzuri wakati wake, lakini wakati huu sasa Wakazi ame katika comment akasema mimi nilitegemea kumuona Zuchu angekuja akalieka sawa ile swala. Lakini kwa nilivyosoma maelezo ya Zuchu pia anasema mimi nilikuwa niko busy na siwezi kuona kila kitu kinachoendelea mtandaoni. Mimi ni mwanadamu. Na si kila wakati naweza nikashinda mtandaoni. Baada ya kusema kwamba jamani msinifananishe na Jide. Jide mimi ameni-inspire na vitu vingine kama hivyo. Lakini we ukikutana na comment kama hiyo unakuwa unaonaje? Kwa mazingira hayo mimi naweza nisichukue take kabisa. Yaani nisiungane mkono na aliye comment kuhusu LJD, nisiungane mkono na Zuchu alipo respond pamoja na ubizi ambao amesema alikuwa nao, nisiungane mkono pia na Wakazi. Yaani hilo naweza nikalisukuma tu na take nikaachana nao. Kwa maana ipi? Kwa maana ya unajua heshima ya LJD iko wazi. Yaani heshima ambayo hata kuidisturb uwezi. Ni kama heshima ya Professor J. Umeona? Hata kufanya argument ikitokea kuna mtu amereact against, mimi naona kama sio sawa. Yaani kuna mambo kwa jinsi ambavyo linakuwa limetokea unalisukuma unaachana nalo liende ili usiweze kulipa attention na watu waone kwamba mbona kama kuna kitu cha kujadili, kwa sababu kwenye swala la JD kuwa ni queen wa muziki wa kuimba kwa Tanzania halina upinzani kabisa. Yaani halina majadiliano. Kwa hiyo ukiona kuna reactions zimetokea kwa bidada, hiyo reaction wewe utakiwa kuwa nayo, unaachana nayo ili kuliacha liende, kwa sababu JD yuko pale. Na kwa sasa mtu akumwachia vijiti tu wa kweli bado hajapatikana, hakuna. Kwa hiyo ungekuwa wewe ni Wakazi usinge comment. Nisinge react. Sema sasa Wakazi tunamjua. Wakazi yani inaweza ikawa ukitafuta mchongo yeye kwake ni mchongo. Yaani ukireact yeye ndo mchongo. Ukivutana naye kuja kureact kwako yeye ndo mchongo, ndo project kwako. Sio kweli. Sasa kama mwanangu anaweka tu mambo sawa. Bora maana nimeona pia Zuchu kaichapa hiyo. Akasema yeye Wakazi unataka kutafuta kiki, unatafuta kiki. Uone kama Wakazi tayari lengo lake limetimia. Wakazi ndio shughuli yake. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Wakazi yuko sawa kwenye kufanya shughuli yake ambayo ndio hiyo.
msingi, umeona? Lakini kwa sisi ambao tupo kwa ajili ya madhumuni mengine duniani, kwa swala kama hilo ambalo liko wazi, hilo tunaachana nao kwa sababu ya kulinda heshima ya Lady JD. Hata kwa kuidiscuss sio sawa. Lady JD ni noma, I say. Yani kwa alikotoka, alivyovifanya, alivyo behave kwenye game hii hadi leo. Hivi kwa nini sasa kama Truba wewe unaona hayo mambo? Kwa nini mwanangu ni wa Mitego anafanya mambo alafu wewe mwanangu ni wa Mitego unamkataa? Yaani mwanangu ni wa Mitego Truba anamkataa mwanangu? Na ni wa Mitego Roma, sio kwamba ninawakataa, ila nataka wafanye vitu katika mazingira ambayo ni sahihi. Umeona? Kwa sababu ukifikiria vizuri, hawa watu wamekuwa wakijadili masuala hasi kuhusu serikali. Lakini serikali haina masuala hasi tu, ina masuala chanya. Kwa mfano, sisi tukisema tunaenda na mama au hip hop na Samia. Hip hop na Samia. Leo mimi nimevalishwa leo hip hop na Samia. Tunavya kuzungumza. Tunaweza tukazungumzia mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere. Sawa, kuna megawati mpya zaidi ya 2114. Zinafanyaje? Zinazalishwa pale. Umeona? Tunaweza tukazungumzia SGR ilikuwa ifanye kazi imekamilika, si ndio? Kilomita 300 kutoka Dar es Salaam Morogoro. Kilomita 422 kutoka Morogoro Dodoma tunaiona, si ndio? Kuna zahanati mpya zaidi ya 700. Umeona zimejengwa, watu wote tunafanya tunazishuhudia. Kwa wanaosoma vyuo vikuu au sio? Tunajua kabisa bajeti ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, si ndio? Ilikuwa ni kama bilioni 470 na kidogo, si ndio? Sasa hivi imeongezwa imekuwa bilioni 570 na kidogo. Kwa hiyo kuna ongezeko la kama bilioni 100 ambazo zimeongezwa katika msimu wa mama serikali ya awamu ya 6. Ambapo hawa wasanii wetu hivi hawazungumzi lakini vipo, na kwenye yale mapungufu sasa ambayo wanakuwa wanayawasilisha, si ndio? Yale serikali ni mfumo, si ndio? Kuna level ya juu, kuna level ya kati, kuna level ya chini. Ndio. Na kila kitu kinachoendelea, kitu ambacho kinatukwamisha ni utekelezaji. Kwa hiyo unaweza kukuta Roma analalamika kuhusu zahanati, sijui kuna sema kuna barabara, lakini kuna mjomba wake ni yuko town road yuko. Ndio miradi ikiingia anafanyaje? Anazuia baadhi ya anakanyaga. Ndio, ambaye ni mjomba wake yeye, lakini anatupa mawe juu. Lakini hapa chini kwa ndugu yake anaachana napo. Umeona kuna fedha zimeingia kwa ajili ya labda TASAF, kwa ajili ya wazee na vitu kama hivyo. Kuna mamkubwa wake Nei. Ndio, kuna kitengo fulani yuko pale ndio anakaa na wenzio, anakaa kwenye kamati, wanasema tuendae vikao. Umeona wanagawana. Sasa ile uwezi kulaumu juu. Kuna level ambayo kila mtu anatakiwa kuwajibika kwa eneo lake. Umeona? Ambapo sasa unapofanya judgment au unapotaka kuwasilisha jambo lako, unatakiwa kuangalia specifically tatizo liko wapi, afu unaenda kuwasilisha pale. Ndio maana kati ya watu ambao wamewahi kuandika mziki wa kukosoa vizuri ni wagosi wa kaya. Unakumbuka kuna ngoma moja inaitwa Tanga kunani? Kesi ya mkoa. Kesi ya mkoa. Noma, watu waka base kwenye mkoa tu, afu wakanyoosha, afu tukasikiliza wote. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni tunasema na mziki wetu wengine, tunasema anaandika mziki kwa ajili ya trending. Analipua sehemu ambayo anajua lazima kutakuwa na reaction. Umeona? Lakini ungekuwa unachukua maeneo husika, unasema kabisa kwa hichi ambacho wanakisema kutakuwa na matokeo. Na hukumu ambazo wanazitoa kuhusu matatizo ambayo yanatokea nchini kwetu, mimi kila siku napenda kuambia kwamba huwezi kujua exactly nani amefanya hilo jambo kwa dhumuni gani. Kwa hiyo unavyoambiwa uviachie vyombo ili viweze kulichunguza na kulitolea ufafanuzi, ndivyo mifumo inavyotakiwa kwenda. Kwa sababu taifa sio familia. Umeona? Taifa lina utaratibu wake jinsi ya kuliongoza. Serikali ina taratibu zake jinsi ya kutatua changamoto mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo tunawaambia kwa kuwaelekeza ni nini wanatakiwa kufanya, kwa sababu kuna mizani imebalance. Yaani vitu vizuri vinafanyika, vitu vibaya vinatokea, lakini hujui exactly nani anasababisha vitokee. Ndio maana watu wanasema hem, tupeni muda ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukasort. Ambayo sio kosa, ni sahihi. Kwa hiyo rap yao haitaki kuwa hiyo. Ndio maana wanatoa magoma, wanaimbia madem, yasipoenda wanaamua wapi tunaenda kuchokoza nyuki. Kwa wanangu kwa mazamapezi zinakataga azende popo, si unaonaga? Zizi ni bachela. Kwa sababu kuwa bachela sio dili. Truba, kuna namna unanifanya nihisi kwamba watu wa media tunahitaji sana kupa nafasi ya kuzungumza na watu, kwa jinsi ambavyo huwa unajenga hoja zako. Yaani unaniconvince interview yangu niifanye ndefu, na nitamani kukusikia kwa lengo la kuzungumza na watu wangu ambao wanaifuatilia Chimbo la Hip Hop. Kwa nini mimi nasema hivyo? Kwa sababu watu wengi sidhani kama kuna huo uhalisia kwamba
Hata mimi mwenyewe ukiniuliza JR anafuatilia hip hop yeah. ila sioni kama ndani ya miaka mitano kuna wimbo mmoja wa msanii mkubwa umesifia serikali tu. Labda za kampeni. Yeah. Ambazo ziko watu wana chama chama. Yeah. Lakini mtu yani ina maana wasanii wetu wote hawaoni chochote kilichofanyika, sio kweli? Imefanywa imefanyika Royal Tour au sio? Mm. Ambayo imeongeza watalii zaidi ya bilioni 5, milioni 5 I mean. Si ndio? Mm. Ambayo imeleta mapato kama milioni 6 ambazo ni dola, ambazo ni kama bilioni kama 12. Eh. Umeona ambayo ni kama faida kwa mwaka huu? Moja hawasemi. Sasa wanasema tu Royal Tour inatumia hela nyingi, shilingi ngapi? Bilioni 2.2. Imeleta shilingi ngapi? Bilioni 12. Hata hesabu uwezi mzee. Usemi hata iko. Kwamba kuna faida kama ya bilioni 10 imetokea hapo juu. Mbona hiyo ni hesabu rahisi? Alafu mnaye mlaumu nani? Mama. Ambapo kiuhalisia sasa mimi nakupa sifa nzuri kuhusu wa mama. Mm. Mimi kwanza favorite, yani kiumbe ambacho ni favorite kwangu duniani ni mwanamama. Kwa maana ya mwanamke kwa mimi. Mm-hmm. Favorite kiumbe ni mwanamama kwa maana ya mwanamke. Sawa, sawa. Kwa sababu gani? Mm. Mwanamama ana upendo wa kweli pale ambapo anaamua kufanyaje? Kupenda. Kumaanisha. Mm. Umeelewa? Mm. Ndio maana hata mama kwa mtoto sawa anaweza kaonesha mapenzi ya mwisho ambayo baba hawezi kuonesha. Kwa maana ipi? Kuna kitu kinaitwa maternal altruism sawa. Mm. Kwamba mwanamama anaweza akawa ana njaa sawa. Mm. Na ana mtoto mdogo lakini akaamua kumnyonyesha mtoto ikiwa yeye bado hajaa. Huo ni upendo wa mwisho bana. Hem nitolee, nataka tena uchane mshikaji wangu. Naona sasa alikutwa na B Musa kuta na apeleka huu kuta askari anadai kufa. Kumzuka masai habai shuka moshi unafuka tupo kikazi na mdai muha. Yeah doto tulia na mdai kulwa sitorudia mana kwa shua hakai pusha. Wow, mikazi baada ya chuo achana na elimu chukua funguo sina bei. Natoa harufu mkataba fei natoa hamasa tangaza siasa kweli kweli. Vita Biafra was the real debate check the feeling still hatred. Holy Mary na outsource police force na change more na die code woni duniani na cars moja. Uliza boss in short tupo kikos whose force umekutana na afisa uhamiaji boda mini coils kwenye AC valves kwenye gas mindo amount kwenye account mindo knife kwenye back mindo right kwenye vest salute kwenye jeshu nizi mila mindo DP kwenye vejenu 370 MH sina fia na jeans na disappear MX na kutabiria GS sio clear TMA wanakimbia vizuri wanasikia everyday boss baba tuvuke mipaka na road saba go harder. Soma mistari unapose kwanza na posimama langa bidhaa hizi wanda Truba dojo MRP being misanya nilicho nacho ni matundu ya risas vikicha macho mana vita jihad tunafata ulicho nacho mana kwetu hikaz kina badilishwa kizazi. Yeah mindo on job training play beat DJ anapewa playlist hini mother brother ochu shake witness vita ya msalaba yani crusade weekend you crazy listen. He face mean business. Uskara great parade subiri weekend. Uskara great mission. Fanya ulize, fanya ilipe. Watu wasizike mpaka ufike. Ujuzi huku pata ni ngumu. Kisia kali haufikia cha ukilala na ndumu. Ushaambiwa huu kanda ni sumu. MCs wana kando bado wako recovery room huh. FA na mdai vina hii ni shida. Roma USA ya meanza lipa. Sifanyi mistakes play andaa vina bima na mimina. Sikia wanavulia kama msiba. Wow. Truba George, my brother. Wewe umeshinda kwa. Ebane, kitu ambacho nataka Truba hapa. Naomba mic yako. Ndio. Mic yangu imezidi sana, unanifunika sana mwanangu. Truba ananifunika sana wanangu. Inabidi nimalize mchongo na mic ya Truba. Ebana big up sana my brother, thank you for your time. Shukran sana kwa kutembelea. Hapa ni Kigamboni nini? Inaitwa Kigamboni Kibada. Hapa eneo linaitwa nini? Linaitwa kwa Mkongwe. Kigamboni Kibada kwa Mkongwe. Njia ya kutoka Kisiwani kama unaenda Kibada katikati hapa unatuona. Yeah. Tuko visible. Yeah. Ebana tumeikamilisha hii na imekuwa nzuri sana kwa kila mwamba ambaye anatupatilia. Hili ni chimbo la hip hop. Mimi ni Alwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flavor. Instagram napatikana kama JR Junior TZ. Big up sana wanangu, tunaweka nukta hapa.